ni stiki paka na mamo enda taitu aume izitwa the eta niwe na yamu nao nundu niki the first night makomana niwe umile sisi But mami noto ana utuko adi amuya. Amukeuka in short. Amukeuka. Amuya. Ndeka ana onagamo kwena. And that is why you mena miaga yanta. Etano na mazina kwa kama. Isu ya isharity number one. Number two. Isharity ya keli amuye kithaitho. No limo kwa amuye. Na mwana kiwa ya se kwa miaka isu etano with ya no limo kwa amuye. Lungula yu. Ito lungula. Yes. No. Yani kithaitho amuye ni once. So, you need charity at least, no? Number three. By any charity, as you are getting a number. So, yes, yati. Kilacha Musan is in love with a mwit, was no wizard as a man. They die in way, then you will see my car, I see, Mike. Look here, Messi. Nayasia, demon or no mwit, Nashia, Mike. Nundo, Nimundo, I can eat sunny, Catty. Kaniza kando. Onala mamonga menda matabia. Nono asani wei. Evi kumambili ili ata. Ni onaya kana nozi. Kwa kumbidia washia na itu. Na itu ya. Tumotevese nundu wa ni mundu wa kanisa. Iyo na kundi yato na naruzi. Na atati etoboya. Kana mbogo mine story. Atati etoboya. Laki ndo na change. Niza nama kaniza nisa nama mba uboya. Nono na pasa wako. Ndokone tuotevi ana madhina. Onewa vikaba nduge vya isi. Ena mwema inga angipe wakwa. Ena mwema ingipuwa na mbewe ni utashirika. Iii. Utashiriki. Lakini, aikili, aiboya. Maidela. Baidhima pasa maishi anganga. Ningi naweishi ya nionde niwe to. Niwe wikwe tuwe. Not even that. Niwe wikwe tuwe na ndomeba. Na baby. Na baby ala nako. Umaboye. Mapasa mingi mwome ya muno. Papa niku watendu ome ya. Ketaka sana. But mapasa ni mwome. Yes. So with the Ajuma Pastor, the Mesita Mawama, we share the problem. Two men of our pastor. You recover them, Monaco, as in our canisa. Monaco, as a nice animal. I let you drop boy. Two men of our pastor do not drink really go now. Now only will meet. Chavo, Chandroim. Mona only will meet. One. Charity number moja. Mm. Paisi ana. Ni serious. Na ma, ni chuo tumena miaka tano. Charity number two. Ni more serious. Ila more serious ni number two. Number two ni more serious. Because what one thing. Sinduisi ziele, masharity ameli, sinduisi ziele, ni sisi yaka marriage. Na imagine miaka la mena yo. Kwa kisa itano. This is your gas. Siana na lungula. Yes. To meet a idi kumtani. Siana na lungula. Mwidi kizia lungula ni kumanda na kimwi. Ni maunduma. Ndwala matuani. Maunduma bedroom. Na tuyuka ya maunduma bedroom kukua laptop. Waka kewa momu wa kisiasia kusia. Vengi kukua bedroom. Juki ndichambe. Maunduma ko. Desiyes ni mutuano. Tia ni mkwana nga mutuano. Remember, na kena wakani sani, na kena wachaj. Elikezi, mundo muko, 10 series na mutuano.
Kini jambe munu kwa akitawa manda munu wakuita ni wanake. A manda ataito. Bona rama kula ndekwe sanoi kula nondui. Wawelekele tengali kwa la yako. Nyone kuli yako ni ati. Niwe hitha labda betu behavior wambie kuona. Moki hitha labda kutwana. Na hiyo sense ya mind. Na ningi tu ngwazia takedha. Mokita kutwana takedha ni uonye mwanu I change. Ahile kwa hitha mutabizi from the word. Kwa matana amba kutwana. Matana amba kutwana hivyo. You see? Nikienda makama na undo mwe kwa amba kusolve. Issue. Isu matana amba kutwana. Tipo? Ni tiki sana. So, ye ningi tu ngwazia ti. So, munu mkwa kila chambe. Nye, munu na hata vya muna umu. Kedha ni bivyo. Which di kuona bivyo. Itoza kuchangia. Maundo asu. Ahile kwa hitha mutabizi from the word. Kwa kamwe. We, darling. Kedha ni weta u. So yes, buni ni masetoma hiyo azuri na noyo ndio. Ni zipa pile na pile na pile. Mtu ana kusenzia. Nundu ni sticky paka na mamo and that title. Aume isitwa the eta niwe na yamu nao. Nundu niki the first night. Makomana niwe umile sisi ndui. Amunenge masharti. Palepe pe maanisha ona mudana suwa mbe. Ula kwa hitha niwe most important na kunye ndi hatu wala narusi. Lakini ningi tuwa kuimati. Niwe the most important wa lungula. Ma mbe kujikumanda na yuki ndi ni kata mwinese. Of which niko na mwinekala ndi mwine. Makuni meboma ingistano eh. Niwe there on labda mind ye na nondo mekalete udheuni. Labda mada mua kadia latina yake hivi ya we tiondo ninaona. Kwa hivi ya pa, iko shida. Niwe zina mbaka chukone makule nondo jeto ya hebo. Na mada mua kwa liuka zuzu stano. Katika kaa ili ungulai wenda kumarishata. Kana jamaa yuko ama iko shida sana. Na niona acheme tukiza sio kinyenya sio ni very complicated. No way. Sana kwa mbako kaba. But it was not their family. Imagine miaka 5 mwanaume na zina. Mungu yule jamaa yeye ambaye tu anaingi mwitu wewe kwa kwa ingi wataishi aje ndakwa ndosia ndakwenda chao. Yes. Imagine limo kwa mwi. What is that? Ando ngunda. Ngumwe mutaki. I'm going to go to the house. Yes. Mwiki isela uwa atu ikuya kendo choka hapa au na hitu chato takia. Nisi. Yuwa na hithi utabi ya tuwa sikuwa angela kani wala mama ongamia mutuani. Nundu ni mame dhamia zi? Hithi umambe izi hapa. Ni mame onakunjaro na rozi kati nitongilile kuhu. Nini ani mumi lalila. Mwaka umi lazi yesu mamito tia amen makumusi ya. Ikategemea how close. How close you are, nangwa. Kana munga me. Amani mumi lilo ha. Kana diyo kwa pasta. Mdumi lila. Kana diyo kwa pasta mwelezi. Chogo kia we. Da munuze kala maisha mao. Dhuko uyu ya iku ambia kuya pasta. Nandu ima kia we. Kila watanya pasta ondoa. Kwa utu ikithi ondoa. Toka nyesande isu. Topic. Kando ima kia asa. Nandu ima bindize na zindu tiyo. We? Tricky sana. Yani. Yani from nowhere, mami amina kwe kiwambete, amwendiwe na ziyano. Ila maendiwe wiyo. Nikituwe, amina kwe kiwambete, mati wiyo. Na ni mabangi, iti ningi okawaida sano nagukeba. Nasi amuke ukata, amuke ukangata. Yuka waido nagukeba, nini munena, atu nansenzo, tu amwendete, mwanga kutia ziyana mbao, nukona. So katika kuneno, kukwa kuiba, ni mawezi, sikila kitu chonze. Na niki chatuma mundo mkua change. Yui, chuba kutuwa ningi tumutadezo kwa wiso na kia change yene chao. Na hadhi ya mutabio uno, imoko wa mwi ya mutabio bawa wa bahisi ya na kumba kita kuikala ni. Na mwazume kanisa ni umori member,
amumameye kanisa niwezi magazi ima umwetu. Niza kuwazia ta governor, former governor wa Nagu West Pokot, lenyangapuwa hizi, I keep up. You keep up? I keep up. You keep up? No, buwe. Aya, tuwezi wani ya tando manzi, wezi ya mwone kieni mwondo wakamana, you know. Niza nilu yosu wani ya witu ya ndo yugo sana? Ya, niwe amu kamba ya zi, waiza zia, timana. Nungwana? Mugama notu miyange ya lefesia. Nungwa nagundwe lewa, andu wame nda ni interview na ane meyumize. Kwa sana kwa zeye saidu mani kila kikendo ye kila isi. Uwe tegele kuthiku wa mundu kata na mama kwa umena kwenu. Mazi na wazi yes I do. Wewe hatu ya zimu mazi kwa kani mpika mpasono. Wewe hatu. Iyo kitu wikuwa ngeda isi. Kazi yes I do. Mwanda njinda hake tu. It is not easy in short. Yeah, good year. Then would you and the menu on a go quit and I would take away log, I go, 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 I Tetezi ya zilu yozu. Arisi zizi nini ya zini jazi. Ya kwa ambiye za mwoza. Ya kwa ambiye za mwoza. Ya my sis. Mamu yeke wangu waki lazima. Ata kwenu. Atenda mwuzi. Ati kumenda au legende yetu mwoma hivi. Pepe bina sana. Onakauna ule issue with this one. TSC. TSC. Ni wamwene, wamwene. Ni kipeti. Kikeke tuwa hivyo. Kwa tuma nengele limu. 073-1830. Ona miaka itano nizu kuna vile tutokakosa hizi jamaa no omea ndo omea maana akitoka omea nenda kukumona hiki unga mchaku maana akitoka omea omea hata kando ndongine umotaleza but anyway Judy dikamwi agazia selection iko poa tu sana adele tusonge time eva kamba wasimosiana ngumana.